Hii ni Afrika leo hii hapa EAMG Radio, tukikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Kigali, Rwanda. Tunakufikia popote ulipo Afrika Mashariki na kwingineko duniani kupitia majukwaa yetu ya kidijitali at EAMG Radio. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za habari. Jina langu ni Faith Kutere. Rwanda leo inaadhimisha Umuganura, sikukuu ya kitaifa ya mavuno ambayo pia ni mapumziko rasmi ya kitaifa. Siku hii huadhimisha umuhimu wa kilimo, usalama wa chakula na mshikamano wa wananchi. Umuganura ni utamaduni wa kale wa Rwanda unaotokana na enzi za kabla ya ukoloni, ambapo jamii zilikuwa zikikusanyika kushukuru kwa mavuno ya kwanza na kuimarisha umoja. Leo sikukuu hii inaadhimishwa kote nchini kupitia ugavi wa mazao ya mavuno, maonesho ya utamaduni, shughuli za kijamii na mijadala kuhusu kuongeza uzalishaji wa kilimo na maendeleo endelevu. Serikali ya Rwanda inasema Umuganura pia ni fursa ya kutambua mchango wa wakulima katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula na kukuza uchumi wa taifa, huku ikihamasisha wananchi kuendeleza maadili ya umoja, mshikamano na kujitegemea. Nchini Uganda, bunge la Uganda limeidhinisha kutumwa kwa wanajeshi katika kikosi kinachopendekezwa cha kimataifa cha kuleta utulivu katika ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Uganda, Kiroya Kiwanuka, amewaambia wabunge kuwa Rais Yoweri Museveni aliombwa kuunga mkono mpango huo. Hatua hiyo imeibua mjadala miongoni mwa wabunge kuhusu nafasi ya Uganda katika mzozo wa Mashariki ya Kati pamoja na mfumo wa kisheria unaosimamia kutumwa kwa wanajeshi hao. Na nchini Kenya, zaidi ya bunduki haramu 2,000 na risasi 15,000 zimekabidhiwa kwa serikali ya Kenya kupitia operesheni ya usalama ya Maliza Uhalifu North Rift inayolenga kukomesha ujambazi na wizi wa mifugo katika maeneo ya North Rift na bonde la Kerio. Waziri wa usalama na masuala ya ndani ya nchi Kipchumba Murkomen amesema mafanikio haya yametokana na ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na jamii, ambapo wamiliki wa silaha haramu wamehamasishwa kuzisalimisha kwa hiari badala ya kuendelea na uhalifu. Kwa miaka mingi, maeneo ya Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, Turkana, West Pokot na sehemu za Laikipia yamekumbwa na mashambulizi ya majambazi yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu, maelfu ya familia kuhama makazi yao na mifugo mingi kuibwa. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa kikosi maalum cha operesheni, Murkomen pia ameonya wanasiasa dhidi ya kuingiza siasa za kikabila katika vyombo vya usalama. Umoja wa Afrika unatarajiwa kuandaa mazungumzo ya ngazi ya juu nchini Burundi yanayolenga kujadili nafasi ya vijana na wanawake katika kujenga amani, kuzuia migogoro na kukuza utulivu barani Afrika. Mkutano huu unatarajiwa kukutanisha viongozi wa serikali, watunga sera, mashirika ya kikanda na kimataifa pamoja na wawakilishi wa vijana na wanawake wanaoshiriki katika juhudi za kuzuia migogoro na kujenga jamii zenye amani. Mazungumzo hayo yanajikita katika kutambua kuwa vijana na wanawake, ambao mara nyingi huathirika zaidi katika migogoro, wanaweza pia kuwa nguvu muhimu katika kutafuta suluhisho, upatanishi na kujenga mshikamano katika jamii. Umoja wa Afrika umekuwa ukisisitiza umuhimu wa utekelezaji wa ajenda ya vijana, amani na usalama, yani Youth, Peace and Security, pamoja na wanawake, amani na usalama, ikiwa ni Women, Peace and Security, zinazolenga kuongeza ushiriki wa makundi katika maamuzi yanayohusu amani na usalama. Na hii ni Afrika leo hii, habari za EAMG Radio moja kwa moja kutoka hapa jijini Kigali, Rwanda. Kumbuka unaweza kufuatilia vipindi vyetu na habari zetu kwenye mitandao yote ya kijamii at EAMG Radio. Jina langu ni Faith Kutere.